Sisoke village in Navajolo constituency is enveloped in grief. Evelyn Namukhula, the mother who brought them so much joy after giving birth to 5 children, is no more. Her brother says she complained of chest pains last night and was admitted at the same hospital she has called home for some time now since her historic delivery. Doctors say she suffered a clot which blocked the blood vessels in her lungs. For the past 14 days, she was on medication, and upon finishing her dose, she was in a stable condition. Yesterday night, at about 2:30 a.m., she was put back on the same treatment. Mkhula alikuwa amezaa watoto watano kule Eldoret referral. Baada ya muda fulani, ameweza kupoteza maisha yake. Mwendo wa saa 8 leo nimepata simu kutoka kwa mama yake. Nilimpigia simu nikitaka kujua nini imetendeka, na akaniambia kuwa amehusunika kwa sababu msichana yake amekufa. Doctors at the Moi Teaching and Far Hospital recommended a CT scan on Sunday morning to identify where the clot was, but immediately after she started vomiting, sweating and had difficulty breathing. She then collapsed and was admitted into a semi-intensive care unit where she was pronounced dead on arrival. Alisumbuliwa tu na kifua. Muda mfupi alipeleka kwa hoti. Muda mfupi mama akapata report that Evelyn ameaga. Amehusunika na hayo. Msichana wetu mwenye alikuwa alisaa watoto watano amefariki. Sasa tukakuwa na huzuni. Doctors are now preparing to do a post-mortem and give a full report of how she lost her life. They say her death was unusual since she was out of danger and was getting stronger. Ni watoto saba wenye ameacha kwa hii boma. Na ukiangalia ni familia ambayo inahitaji usaidizi.